So make sure you watch the old video. Itakuwa moto kuruka. Moto kuruka. Chani park hapa mbele then mtoke. Tungale mita. Iko vipi. Hapo itakuwa. Hapo iko fiti. Hapo iko fiti kabisa. Let me see. Damn! Naitwa mita ya Nairobi. So, huku lazima tutapata. Huku ni kwa mabombe. Tokyo na mijengo yenye mijengwa huku. Let me try this side. Naona kuna moja anakuja from that side. Mali safi, meji package. Nijisunde hapa tu ni mgoje. Let me try my luck. Hi guys, mwanaume ni kujiaminia. Chifanya kidogo na bonyeza simu. Chayaka 07. Yake ni kujazia tu. Niaje msupa? Hello. Excuse. Niaje? Kwa fiti? Yeah. I'm good. Naitwa Herrick na wewe? Naitwa Michelle. Oh, Michelle. Yeah. Alafu unaweza pata namba yako tuongee baadaye. Yeah. Kwa nini? Hapo kwa namba siji peana. Okay, niambieni. Wewe ni stranger. Niambieni kufollow IG basi. Yeah. Facebook? Iko huko. Yeah. Na si uniambieni kufollow aki. Mimi ni mnew hii side nataka tu my friend. Ha, friend. Eh. Si mimi ni. Uko kambo ipi? Ni oh, any dems. Ndio siku na wabe. Kama tajiri wa kwa mabosi zako. Eh. So, siwezi pata namba yako. Uko kambo ipi? Kuna maswali mingi mpe. Si maswali mingi, si tu nikujua. Uko kambo ipi? Niko tu kambo. Uko kambo. Mimi niko UN. Sawa. Eh. Poa. Ungependa tu juane? Aki siku basi. Eh. Zika kabisa umekata kabisa? Uko type yangu like sio ni kama uko type yangu. Siko type yako? Fanya hivi kabisa. Hey. Hey, asante. Have a nice time. See you later. Bye bye. Bye. Hey, anasema demo na Nairobi. Acha one mali nimepanda. Tuone kama atarudi. Muangalia kwa side mirror. She's coming back my guys. Ana rudi. Hey, come to kai. Sindi me kwa yangu. Oh my god. Bwana uliko umesema utaka. Mimi ni bazuri. Eh, mimi ni bazuri. Oh my goodness. Kuja. Bwana uliko umesema utaka. Aki siku baya. Nile spendanga chakwa na klasi ya chini. Nile tanga chakwa na gari kama hizi kubwa kubwa. So umependa gari? Klasi ya nikupenda guys. Sure. Walai nikupenda. Ile real. Walai. Okay. So can you be my valet? Asha, by the way. Aina shita. Sina mtu by the way. I'm here. Wow, you know how to drive? Yes, I know how to drive. Okay, panda dan, kamu nak jago drive? Guy, you're a nice guy. Nak jago drive? Eh, only nice guy by the way. Okay, kita tuh nampak dia macam ni hobi. Ha, okay, nak cari macam mana peruka? Guy, yang paling wow. Oh my god. Hey, kwa nini hatuki party? Iko hapa, but drive si can talk fast. It's okay. So many ambiwa naitwa Michelle. Unasema naitwa nani? Unasema naitwa Herrick. Herrick. Yeah. Nice to meet you, Herrick, baby. Umefurahi? Kuchanza kunitambia. Unimego ready, ayi. Wacha wacha kwanza tuonge. So, naeza taka kujua likes zako, dislikes. Hey, sina tena dislikes kwanza. Sipendi, anini, mana napenda kujisikia. Second of all, unanipea kila month unanipea pesa. Pesa ya nini? 10k ya nywele, ya tu na manguo. Okay. Thirdly, tutakuwa tunaenda ma trips Mombasa, Malindi, yeah. Paka Maldives ikiweza. Hata si atikiweza. Tutaenda. Oh, ni vacation. Yeah. Hizo ni vacations. Yeah. Ni tatu mimi nakupenda wallahi ama ni nne. Nimechanganyikiwa by the way. So wewe una live from this side ama unatokea side nyingine? This side too. Okay, so nikuulize unaweza penda kwenda wapi for this Valentine? Valentine. Dubai. Dubai? Yeah. Uko na passport? Yeah, mimi niko na passport. For it? Yeah, ama kama uko na kama una tunaweza kwenda kukata. Tunaweza pewa nini? Na nini iko kesho? Valentine iko kesho.
But still I'm Mombasa, but Unde Mombasa? For the man. Unastay na wazazi wako ama unastay peke yako? Naishi na wazazi wangu, lakini as in like me, unajua mimi ni student. Kama mimi ni student. Eh, una uko uko kambo ipi? Niko kampus. Ah. KU. Okay, KU. Okay, unafanya kwa sipi? Nafanya medicine. Nafanya medicine. Oh, wewe daktari? Eh, nataka kutibu. So, oh my god. Mbona round ya kwanza nimekuita like una ni ignore? Akifika baya, mimi sipendi sana gari. Tunapenda tu kijana kuna gari. Yeah, na isiwe gari ndogo, gari kubwa. Kama hivi. Yaani uko na bahati sana juu at least. Uko na bahati. So this is your dream car. My dream car. My dream has come true. Uko na mambo nyingi, sikuje kidogo. So, nikwambie kitu. Nini? Okay, hope utakasirika. Kwa nini nini? Tuenda kesho nini? No, siwezi nikwambie. Eh. Ilikuwa prank. Prank. Eh. Look at this guy. Unani prank. Tutulie. Hey, unani prank mimi? Situlie, tulia tuonge. Hey, look at this one. Ilikuwa prank. Ilikuwa prank. Hey, si pranki wangu mimi, hatuna adabu. Hebu, chaniende. Kani hizi gari zako, nipe bagi yangu niende. Situlie. Hey, nipe bagi yangu niende. Situlie, ilikuwa prank na kuambia, utaniumiza. Chana mimi. Madame wa Nairobi. Yani, hai.